Inajua, hiyo kituo, tasaidia sana. Nashukuru sana kwa sababu imekuwa safari ndefu. My name is Francis Muigai Wainaina. Hapa ndo nyumbani. Hii ndio shamba ambayo tumekuwa tukipigania hiyo miaka yote 24. As from 1996. Na nashukuru Mungu kwa sababu kwamba ametumia watumishi wake wa kituo cha sheria pia kusimama na sisi. Hiyo kesi tulipoanza tulikuwa tumeteseka sana juu hatukuwa na pesa. Sasa kunaye mama mmoja ijapokuwa sasa ni marehemu na Mungu ailaze roho yake mahali pema, ndo aliweza kutueleza kuhusu kituo. Kesi ilikuwa kuhusu plot ya baba yangu ambaye sasa ni marehemu. Aliweza kuaga on 1992, but eventually alikuwa ameruhusu mandugu zake waweze kujenga pale. Alafu baba alipokufa, sasa ndo wakaanza vile wataweza kutunyanganya hiyo shamba. Sasa ndo tukaanza kesi, ground kwa chief, na Mungu ni mwema, chief bado akaamua kwamba hiyo plot ilikuwa ya baba, lakini hawakutoseka. Sasa hapo ndo walianza kesi, wakakuja, ikakonfambiwa pale, ilikuwa inaitwa karibu na aji pale, kulikuwa na sheria house pale. Alafu ndo tukaenda milimani ile ya kwanza. Milimani ya kwanza ndo tukafanya hiyo kesi, na hiyo ndo tuweza kuwashinda. Ilikuwa 1997 nakumbuka. Wakati hii kesi ilikuwa inaendelea, hata ikiamuliwa, ilikuwa hiyo kesi wanaifanya appeal tena. Mimi nilishangaa juu hiyo kesi tukishinda bado wanaenda wanaweka appeal, na hiyo kesi tena inaanza tena. Tukiwashinda wanaweka appeal tena, inaanza tena. Alafu inakuwa na duration kubwa sana kutoka 2002. Hiyo kesi iliweza kukaa miaka karibu 10 na kitu. Wakituo wamekuwa wakakamavu sana juu wamekuwa wamesimama sana na hii kesi. Na nakumbuka kwamba hakuna wakati tumekosa kotini hata siku moja. Wakati wowote ile kesi ilikuwa inatajwa, tulikuwa pale. Na that year, mwezi wa saba, last year, 2020. Inakumbuka tulipokuwa tukigoja tu uamuzi uweze kutolewa pale. Kwa sababu ilitolewa na mimi nilisikia nimesisumuka. Eventually nimeshukuru sana. Kituo imesimama na sisi. Na ninasema ya kwamba Mungu aweze kuwabariki sana. Kwa sababu mmetusaidia. Kama ni huko nje wale mawakili pengine hata wangechoka, pengine hata hatungepata ile haki, kwa sababu unajua corruption ni mingi sana. Eventually na wale watu ni wengi, na sisi tulikuwa tu wawili. Mama ni yatima, mimi ni kijana, sina kazi yenye asini ya kwamba niko na pesa ya kusimamia hiyo gharama ya kesi. Kwa hivyo kama si kituo, ai, hata hiyo kesi nafikiri ingeisha kitambo, ama tungekufa moyo, kwa sababu tungekuwa tumeendelea na hawa watu. Wako na nguvu sana, watu wengi, they were five of them, na pia wako na wachana ambao wanawasaidia na pesa, na wako na watoto, wako na pesa, na sisi tu ni mama, mimi na mama yangu. Nindamageithia othe acio othe tuturite nao gituo-ini, na mandeithitie muno sana asaidia sana. Magenetie muno. Na ngai amateithie muno tondu ni mandeithitie handu hanene. Handu itangiahotire niä gwä teithia, no nä mahotire kundeithia. Ngai amateithie muno tondu mahinda macio mothe ngoretwo hinyä rä rä kä te muno tondu ona gå thiä kundu kou kwarä thä na. Twå gä thiä kou twathiaga magå rå, tå tiarä kä ndå gä a cia gå thiä nacio. Twathiaga oguo magå rå, no ngai agatå teithia na tå gathiä na tå gakinya. Rä u niä nä njue nä thengiå må no kå rä o, tondå ona hau rä u tå kinyä te nä ngai na hinya wa ngai, na magakorwo onao matå nyitä rä ire ti. Muigai walikuwa wamekuja Kituo 1996, na wakati walikuja 96 tuliandika mabarua ya kawaida, na 97 wale watu wakaenda wakastaki kesi. Kwa hivyo sisi tukaweka defense na tukaweka counter claim. Kesi ilisikizwa na kesi yao wakapoteza, na clients wetu wakapewa shamba kupitia kwa wa counter claim. Sasa wakati kesi tulishinda,
wale wa kutosheka wakaenda wakaweka appeal in the High Court. Sasa baada ya kuweka appeal ilichukua muda, but lakini baadaye hiyo appeal pia naye ilikuwa dismissed, the defendants. Wakaenda wakafaili kesi ingine ya originating summons. Na hiyo kesi sasa ndio imekuwa kotini hii muda yote. Lakini juzi tulishinda tena. Na tunafurahia kwamba sasa kesi tumeimaliza. Tuliwaandikia mabarua, tukawaambia watoe vitu zao kwa shamba. Na kwa bahati mzuri wametoa vitu kwa shamba. Now shamba is free. Na our client is now ready to enjoy the fruits of the judgment. Nafurahi wa kituo, nafurahi sana. Asante wa kituo.